Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu Mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimeungana na YouTuber mwenzangu Juhis Kitchen, tutawaleteni mapishi tofauti za snacks ama bites. Mimi nitapika cheese balls na Juhis Kitchen atapika jicho la mke mwenza. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Makinika nasi hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano kikombe kimoja na nusu. Na utahitaji cheese, unaweza kutumia cheese yoyote ambayo utakaopendelea. Mimi nimetumia hii brand, kuna aina tofauti. Na hapa niko na tambi za vermicille ambazo nitatumia mwisho kabisa kupamba cheese balls zangu. Mafuta nitatumia kijiko kimoja chakula. Maziwa ya vuguvugu, yani yasiyo moto sana, robo tatu ya kikombe. Sukari kijiko kimoja chakula. Bakingpowder kijiko kimoja kidogo. Hamira kijiko kimoja kidogo. Maziwa ya unga vijiko vitatu vya kula. Maziwa ya mtindi yani yogurt vijiko vitatu vya kula. Na mwisho kabisa utahitaji chumvi kidogo sana. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kutengeneza cheese balls. Katika unga wako utaanza kuweka chumvi kidogo sana, sukari kijiko kimoja chakula, maziwa ya unga vijiko vitatu vya kula, hamira kijiko kimoja cha chai, baking powder kijiko kimoja cha chai, mafuta kijiko kimoja chakula pamoja na maziwa ya mtindi vijiko vitatu vya kula, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa. Hakikisha maziwa ni ya moto kiasi, yasiwe moto sana. Utaweka maziwa kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka upate donge laini. Na kama unavyoona katika video, sikumaliza maziwa yote, nimebakisha kidogo, nimetumia takribani kikombe nusu. Utachanganya unga wako mpaka uchanganyike vizuri na upate donge laini. Ukishapata donge lako la unga kama hili, utakanda donge lako mpaka liwe laini. Donge lako la unga likishalainika, utalifunika takribani dakika 20. Huku donge letu likiwa pembeni, tutataharisha cheese zetu. Mimi nimetumia cheese ya aina hii, unaweza kutumia cheese yoyote ambayo utakaopendelea, ikiwa ni kiri ama ikiwa ni brand yoyote ambayo uko nayo. Utazifungua na kisha utazikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Nilikuwa na paketi mbili lakini nitatumia paketi moja. Utafungua paketi moja baada ya nyingine, usizifungue zote kwa pamoja maana zitayayuka kwa sababu ya joto. Na baada ya dakika 20 donge lako litakuwa limelainika na kuwa tayari. Kisha utachukua kiwango kidogo cha unga na utaweka cheese katikati kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unaposhepu cheese balls zako, cheese umeifinika vizuri, ama wakati wa kuzipika katika mafuta zitapasuka. Utaendelea kufanya hivi hivi mpaka umalize donge lote la unga.
Na nimeshamaliza kushape cheese balls zangu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzipamba cheese balls zetu kwa kutumia tambi za vermicilles. Na kisha utazivunja tambi zako kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Alafu utachukua cheese ball moja baada ya nyingine, utatumbukiza katika maziwa, hakikisha usitumie maji. Alafu utazipamba kwa kutumia tambi za vermicille kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na nimeshamaliza kupamba cheese balls zangu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzichoma katika mafuta. Alafu utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utatumbukiza cheese balls zako na utazipika kwa moto mdogo mdogo. Wakati unapochoma cheese balls zako, hakikisha mafuta yasiwe makali sana ama cheese balls zako zitapasuka, na utazikaanga mpaka zibadilike rangi na kupata rangi nzuri ya golden brown. Cheese balls zako zikishapata rangi nzuri kama hii, basi cheese balls zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na cheese balls zangu ziko tayari kama unavyoona katika video, na ziko na rangi nzuri. Mwisho kabisa nitamimina maziwa ya mgando, yani condensed milk, kuongeza ladha nzuri katika cheese balls zangu. Na cheese balls zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, zimependeza na ziko na rangi nzuri. Yani cheese ball hizi ni tamu na ni tamu sana ajabu, na enjoy kwa kikombe cha kahawa ama chai. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Please usisahau kuangalia video kutoka kwa Juhis Kitchen jinsi ya kupika jicho la mke mwenza. Nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe yake. Na ikiwa hujasubscribe katika channel yangu, please subscribe hapo chini na kubofya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza wakati ninapo upload video zangu. Na asanteni tena na kwaherini.